Karaini, kaunti ya Kirinyaga, amejaribu kujitoa uhai baada ya wazazi wake kushindwa kupata shilingi 70,000 ili awekewe mguu bandia baada ya kuhusika kwenye ajali mwaka jana. Msichana huyo Ndelias Njoki mwenye umri wa miaka 22 anadaiwa kunywa dawa katika nia ya kujitoa uhai baada ya kukosa matumaini ya kupata matibabu. Ndelias anahitajika kuwekewa chuma kwenye mguu wake wa kushoto ulioumia ni weradhi wakati alipopata ajali tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka jana katika barabara ya Kagumu kuelekea Karaini. So date 15 nikakuwa desperate, nikakufa moyo, nikaona wakati nilisikia pesa itapatikana kurudi date 16 nilijaribu kujitoa uhai kwa sababu nilikuwa broke na desperate, lakini haikuwezekana. God was on my side. So date 16 tu kukuja hospitali juu pesa ya chuma ilikosekana. So nimekuwa huko nyumbani nikitolewa, nikirudishwa kwa nyumba, and leo nimefurahia sana. Pitia mambo mengi sana kupitia hii kazi, lakini namshukuru Mungu juu ya haya alitendekana. Wakaniambia anataka suma, lakini tukifika tarehe 15 aliniuliza kama niko na mkanda, niko na kamba, nikamwambia sina, nikamuuliza ni ya nini, akaniambia hakuna. Watu wa area hawakuchukua kama serious juu walifikiria ataenda hospitali kisha arudi. Alipokuja hospitali akawaambia sasa hii vidonda ikipona atarudi hapa aweke chuma. Kwa bahati mbaya akakosa pesa 70,000 ya kuwekwa chuma. Sasa wakakaa nyumbani wakifikiria pesa itapatikana, haikupatikana mpaka jana wakati huyu Mark friendi aliponipigia simu akaniambia anataka kupanga na mheshimiwa na gavana wa Kirinyaga Ann Mumbi Waiguru vile huyu msichana atasaidika. Na kwa asubuhi akawapigia simu na wakachukua simu na wakatutumia gari, wakatutumia usaidizi, na sasa ndio tumemleta hapa Kerugia Referral Hospital. Kaniambia kuna msichana moja amekaa kwa nyumba kwa miezi mbili bila matibabu. Ndio nikatoka leo asubuhi na kwenda kwao nyumbani na nikaona ni ukweli. Ndipoona ni ukweli, nichukue jukumu yangu kama mfanyikazi wa mheshimiwa, nikampigia simu asubuhi na nikapigia ngava na Ann Mumbi Waiguru na wakakuwa wa kututumia gari tuende tuchukue huyo mtoto na ndio tumlete hapa hospitali. Na mkwingine kwa mtazamaji washikadau katika kaunti.